Léo. Yes. Umekuja saa hii? Eh. Jioni saa 3 karibu na masaa gapi? Ndio. Kuja hapa unihada. Sasa nimekuhada. Hello. Sam. Yeah. Kwanza baba acha nikwambie mimi nimechoka. That's why we have the beds. You get hapo beds. Kwanza nisaidie maji we. Maji nakupea. Tulia hapo kwa kitanda. Acha niketi hapa. Hii kitu ndio inakuangusha. Hii kitu imevunjika babe. Inuka ukalie kitanda. Babe, si uketi hapa kwa kitanda. Niko sawa babe. Sasa na nini? Utaangusha class. Utaangusha class. Actually, nilikuwa napanguza hii meza. Mimi nimeshinda ukifanya love. Nimeshinda nikikungoja. Aki wewe. Si uketi hapa kwa kitanda. Hii kitu kwa nini? Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Actually, hii ukuta nilikuwa ninaosha. Tangu lini? Ukuta yangu naoshanga. Safi. Mimi nakuwa mtu safi. Buka mgeti yao wakitani wale mekakusafishia rani. Sasa tulikea kwa lima. Ukuta mgeti kwa lima. Sasa tukawa wapi? Mungu sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu pia upi. Babe. Eh? Tumbo. Babe, tumbo. Umatoka kwa choo, babe. Ukuti yako kwa kitanda, tumbo inaumu. Si uketi hapa kwa kitanda na kuja. Babe, tumbo inaniuma nikimaliza na kuja. Sawa. Uketi hapa kwa kitanda. Babe, umeketi? Niko sawa. Babe. Hii kitu ni chafu na kuchafulia nguo. Mbona ukufagia? Hii kitu ni chafu. Si pia wewe ufanye hivi. Si kama ukalii kitanda uende kwenyu basi. Nini babe, relax. Si uzima stima kwanza. Nini? Stima ndio shida? Si ndio. Si uende kwa kitanda ukalii. Aki wewe. Kwa kitanda. Wewe bebe na ukwe unasema stima izimu. I see, I saw, I see so that kawa. I run on bawoso, I take penai for ma. I got the head issues so that can make it out your one.